Ati nitoe pesa nilipe malaya. Aniuzie hii kitu na hii receipt. Na hii kiniumiza na report watu. Yaani makosa moja anafanya na mwanga demo anasikia utamu. Yeye anikulipe. Unanichokesha mara mbili. Mara tatu chokesha kwa uno. Uno, shingo, mpaka mfuko. Aje ikae. Kama ungeona mama kama malaya atakula pesa yao. Atakula na ukweli. Lakini atakula na yeye mwenyewe anatoa. Kama huyu mimi naamini huwezi kula TV. Huyu anamwesabia. Mimi kama nimetoa 200 na mimi sio 200 ndio fanya kazi. Yes. Mimi naona mahesabu. Bado ni tulia. Bado ni subiri. Tulia. Bado sasa tulia. Bado ipige kwa mbao. Hadi kibao. Unajua ndio unakaa na madarao. Unajua ukishakujua unajua malaya. Maneno kupeaga mastailo ndio umaliza yako kazi. Kama mjanja. Sasa kama mjanja ukiona umeanza mastailo. Tulia. Ajitoa ende. Tulia. Hapo ndio unachapanga kitu leo kama kibuya suku. Ukiona umetoka sana sana unaweka mboga sapo.